بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. معاشر الأحبة وتكوفوا وإسلام، tuko katika miezi ya haji. Baadhi ya Waislamu tayari wameondoka kwenda kutekeleza ibada hii tukufu ya haji. Ni ibada Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia katika umri wa mwanadamu maratan lilmustati' kwa mwenye uwezo. Na ibada hii ina malengo. Ibada ya haji ina makusudio ambayo kwamba yule anayekwenda kutekeleza ibada hii ya haji anatarajiwa kufikia katika malengo hayo, na yule anayejifundisha ibada ya haji katika misikiti na halakati vile vile anatarajiwa kwa kuisoma ibada ya haji kuyafikia malengo hayo. Kwa muda mfupi tutakaokuwa nao, ikhwani fillah, tunakumbushana maqasidul hajj, maqsad ya Allahu tabaraka wa taala kutuwekea sisi ibada ya haji. Miongoni mwa makusudio yaliyokusudiwa na sheria ya Uislamu ya kwamba kila mwaka unapoingia watu katika wale waliochaguliwa dhuyufur rahman kwenda kuitekeleza ibada ya haji, huwa kuna lengo moja muhimu kwa kila Muislamu kuliweka katika akili yake. Kila inapoingia msimu wa haji, kila inapoingia musimu wa watu kutekeleza ibada hii tukufu ya haji, makusudio yake inamkumbusha mwanadamu alaka iliyofungamana na maisha yake ya Muislamu. Alhajju wa umru al-insan, haji na umri wa mwanadamu. Mwaka jana kuna watu walikwenda kutekeleza ibada ya haji, na mwaka huu tayari ndege zimeanza kupaa kwenda kupeleka watu kutekeleza ibada ya haji. Kwa lugha nyingine tunasema ni umri au mwaka mzima katika maisha ya Muislamu umekatika. Kwa hivyo haji inapoingia, msimu wa haji unapokuja na wewe bado uko hai, fahamu ndugu ya Muislamu ya kwamba mwaka mzima katika umri wako umekatika. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala asema kumkumbusha mwanadamu, ya ibn Adam innaka ayyam, ewe mwanadamu kumbuka ya kwamba umri uliokuwa nao wewe ni masiku. Fa idha dhahaba yawmuk, siku moja yako ikimalizika, dhahaba ba'duk, baadhi yako tayari umeingia kaburini.
Hakadha allamana alhajj, hivi ndivyo inavyotufundisha haji. Kila msimu wa haji unapokariri na kuingia, tujue ya kwamba wale tulioko hai kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mwaka mzima wa umri wako umekatika, hakuna anayejua ni ngapi zimebaki katika umri wake. Huenda ikawa huu ndio msimu wako wa mwisho wa haji. Ikhtanim biha, faidika na masiku haya matukufu yaliyotukabili. Tuko katika masiku bora, tuko katika miezi mitukufu. Kesho kutwa tunaingiwa na afdalu ayami dunia. Dhulhijja itakapoendama biidhnillahi ta'ala, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu ayami dunia, masiku bora kuliko siku nyingine zozote za dunia hii, hata kuliko siku za mchana wa Ramadhani inatukabili mbele yetu. Allah amekupa siha na afya, ikhtanim bihi, jitafaidishe na masiku haya matukufu. Kwa hivyo ikhwani fillah, lengo miongoni mwa malengo ya haji ni kumkumbusha Muislamu ya kwamba kila anaposikia msimu wa haji umekuja, ajue ya kwamba umri wake mwaka mzima umepungua. A'maru ummati ma baina 60 wa 70. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume alayhi salatu wasalam, umri wa ummati wangu ni baina ya 60 na 70, na ni wachache watakaopewa fursa ya kuvuka hapo. Kivuka hapo wewe ni bonus. Ikhwani fillah, min maqasid alhajj, miongoni mwa makusudio ya ibada ya haji, ima umekwenda kuitekeleza au umeisoma haji katika vitabu, ni kwamba haji makusudio yake yanamkumbusha mwanadamu kushikamana na tauhid, asimuabudu yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yake ayategemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo makusudio ya haji. Muislamu anapoingia katika ndege, anapofika katika miqat, wale marubani huwatangazia Waislamu ya kwamba sasa hivi tunakaribia miqat, watu waingie katika ihramu zao. Kama hawajaingia katika ihramu zao, na watu walete nia. Katika nia unayoidhihirisha wakati ule, Muislamu anasema labbaik allahumma hajjatan la riyaa fiha wala sum'a. Labbaik allahumma hajjatan la riyaa fiha wala sum'a, na kuitikia Mola wangu, na kuitikia kutekeleza ibada ya haji isiyokuwa na ria wala isiyokuwa na kutaka mimi kuitwa majina. Tauhid, unaitakasa ibada yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo lengo la haji. Baada ya hapo, tauhid inaendelea kudhihiri. Unaleta talbia paka itakapodhihiri kwako wewe kusuru Makkah, majumba ya Makkah. Labbaik la sharika lak labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata wal mulk la sharika lak. Unaleta talbia paka unaingia katika mji wa Makkah. Talbia hii yote inamfundisha Muislamu tauhid. Akifika katika mji wa Makkah, anakwenda kutekeleza ibada yake ya haji. Anapoingia katika sahful Kaaba, ameingia kutufu al-Kaaba, anatufu al-Kaaba kwa kuendeleza tauhid. Imma katika kutufu Kaaba unaisoma Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tauhid, au unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tauhid, au unafanya dua unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tauhid. Hii ndio haji. Anamaliza tawaf, anakwenda kusimama Muislamu maqamu Ibrahim, anaswali rakaa 2. Katika rakaa ya kwanza anasoma suratul Fatiha ma'a al-kafirun, tauhid. Rakaa ya pili anasoma suratul Fatiha ma'a al-ikhlas, at-tauhid. Anatoka anakwenda baina ya Safa wal Marwa.
anasimama katika mlima wa Safa, anaelekea Kalba, analeta dua tauhid. Ibada ya haji yote ikizunguka mpaka kilele ya ibada ya haji, ar-Rasul anasema al-hajju Arafa. Siku ile ya Arafa afdalu du'a allamana ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam la ilaha illa Allah, tauhid. Sasa Muislamu anayekwenda kutekeleza ibada ya haji, Muislamu anayesoma ibada ya haji, hatakiwi baada ya kuisoma haji na kutekeleza haji arudi katika mila za kishirikina, arudi katika mambo yanayovunja tauhidi yake, akajitegemeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akienda na mali anapokwenda akapewa mambo, akaandikiwa kwenye karatasi yake, akaambiwa hizi uweke katika mfuko wako, usitoe. Ukienda katika interview utapata kazi. Akafundishwa, akapewa mambo, akarudi katika shirki. Haji inamfundisha Muislamu na inamtaka Muislamu awe ni mtu wa tauhid, na haya ndiyo makusudio ya haji. Ikhwani fillah, haji miongoni mwa makusudio yake imekusudiwa kumkumbusha Muislamu ya kwamba awe saa zote yuko tayari kujisilimisha katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Al-istislamu li awamirillah, kujisalimisha katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulih, na mtume wake, ndiyo malengo ya haji. Muislamu anapotekeleza ibada ya haji, katika kutufu Kaaba unaambiwa shauti 3 za mwanzo nenda kwa mwendo wa kasi. Unakwenda kwa mwendo wa kasi. Zile za 4 za mwisho unaambiwa tembea mwendo wa kawaida, unatembea mwendo wa kawaida. Wala haulizi kwa nini hapa nikimbie, kwa nini hapa nitembee, haulizi. Anajisalimisha katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anapokuwa katika jamarat, ametoka Arafa, amelala Muzdalifa, anashinda akiokota mawe kama mwenda wazimu. Akiwa katika mji wake hawezi kulifanya jambo hilo. Atakayekuwa na chupa na okota mawe anaweka, kwa sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo sunna alivyofundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Analala chini wala haoni haya kwake, akilala katika kitanda cha fahari. Al-istislamu li awamirillah, kujisalimisha Muislamu katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Anakwenda katika jamarat, anarusha mawe, ishara ya kumuiga baba yetu Ibrahim, ishara ya kuiga kitendo kilichofanywa na familia ya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam. Katika jamarat watu wanasema unampiga sheitani mawe, unamuona unampiga mawe, unafanya ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-istislam li awamirillah, hapa utafanya hivi, utafanya hivi, hapa utafanya hivi, utafanya hivi, wala uwezi kufanya kivyako, sababu ndio amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kesho kushukutwa ikhtilafu itaanza. Arafa ni lini? Arafa ni lini? Wako watakao swala Eid na Arafa ya haji, wako watakao swala Eid na Arafa ya mji wao. Lakini wote wanapokwenda katika mji wa Makka, huyu aliyokwenda kutoka huko hatasema mimi nitafuata Arafa ya mji wetu. Atafuata Arafa waliosimama watu na watu wanaotekeleza ibada ya haji. Al-istislamu li awamirillah, hii ndio makusudio ya haji. Muislamu awe tayari kujisalimisha katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haji miongoni mwa amri zake na sheria zake, aliyokwenda kutekeleza ibada ya haji hana ruhusa ya kunyoa. Hunyoe ndevu, hukati kucha,
hujipaki mafuta mazuri, mke wako wa halali utajitenga naye, utamtafutia chumba chengine akae na wanawake wenzake, kwa sababu unachunga usiingie katika mambo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anachana ndevu zake, ndevu katika zimeanguka, ana hofu haji yangu iko au nabidi kutoa kafara. Anauliza paka mashekhe, nimechana ndevu kidogo katika, ana wasiwasi. Ndivyo Muislamu anatakiwa aishi katika kuchunga amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo Muislamu anatakiwa aishi katika kufuata sheria na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ndiyo makusudio ya haji. Asende Muislamu kutekeleza ibada ya haji akawa yuko tayari kumwacha mke wake wa halali akakaa naye mbalimbali, akirudi katika mji wake ndio wa kwanza kufuata bibi za watu akiingia katika zina. Muislamu yuko tayari akaweka savings zake zote za halali. Mwingine akakwambia, bwana, mimi biashara yangu, kazi yangu ina shubha, na ngojea nikienda retire, ile pesa yangu ya retire ni clean money, mimi niende kutekeleza ibada ya haji. Anachunga, inna Allaha tayyib la yaqbal illa tayyib. Allah ni tayyib, ni mzuri na hakubali isipokuwa kilichokuwa kizuri. Anachunga. Sasa vipi unapotekeleza ibada ya haji? Unarudi katika mji wako, unaingia katika dili za haramu. Hakubali Allah subhanahu wa ta'ala ibada ya haji katika masrufu na maandalizi yaliyokuwa na haramu ndani yake. Ukachunga hilo, ukachunga. Lakini kwa nini unaporudi katika mji wako unarudi katika yale ya haramu? Haji inakwambia usiue ndege, usikate hiki, usifanye hivi. Kwa nini unaporudi katika mji wako ndiyo sababu ya watu kuuana? Maksadi ya haji inatukusudisha sisi kujisalimisha katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu tabaraka wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wachukue hadhari waislamu wenye kukhalifu amri na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, isije ikawafikia wao fitna au ikawapata adhabu yenye kuumiza. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayatil hakim fastaghfiruhu innahu huwal barru karim wa huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبابي في الله، من مقاصد الحج، miongoni mwa makusudio ya ibada ya haji imekuja kutukumbusha Waislamu na kutuwekea wazi Waislamu ya kwamba sisi Waislamu tuna mila zetu na desturi zetu, na wasiokuwa Waislamu wana mila zao na desturi zao. Kwa hivyo lazima tuwakhalifu katika mambo yao na katika mila zao na katika desturi zao. Maqasid al-hajj miongoni mwao ni mukhalafatu ahlu shirki wal kufr, ni kuwakhalifu makufar na washirikina katika akida zao, katika mienendo yao, katika tabia zao. Hili leo kwa Waislamu limekuwa jambo gharibu. Baba ndani ya nyumba yake, yeye ndio wa kwanza anasimama jioni, akiingia surprise aliyokuja naye kwa mke wake au kwa watoto wake ni birthday cake. Anamwambia mke wake happy birthday mke wangu. Anamwambia binti yake, mtoto wake, happy birthday my boy. Hizi si katika mila za Uislamu. Huku ni kujifananisha na wasiokuwa sisi. والرسول عليه الصلاة والسلام يقول من تشبه بقوم فهو منهم.
Ikhwani fillah, haji inatufundisha sisi kuwa khalifu wasiokuwa sisi katika desturi na mienendo. Leo angalia harusi zinazofanywa na Waislamu na uangalie harusi zinazofanywa na wasiokuwa Waislamu. Tofauti ni moja tu, labda ya Muislamu nikaha itafungwa msikitini, yule mwingine itafungwa kanisani. Baada ya hapo mambo yote sawa sawa. Aliyefungishwa nikaha msikitini amevaa joho na juba, anatoka hapo anakwenda holi kumchukua mke wake amevaa suti ya 3 piece. Mwanamke wa Kiislamu ameolewa, mume amekwenda kutoa mkono nyumbani, amejifunika hijab, sheria inapotakikana, ndio sunna. Lakini baada ya hapo anakwenda kuchukuliwa holi, amevaa veli linaburutwa na flower girls, mila ambazo kwamba ma anzala Allahu biha min sultan. Tumeyatoa wapi haya? Huko tulikokatazwa. Harusi ni sahali. Angalia katika matanga na mazishi ya Waislamu, nenda makaburini Lang'ata hivi leo, nenda Kariakoo au mahali popote penye makaburi ya Waislamu, angalia makaburi ya Waislamu na uende katika sehemu ambazo kwamba kuna makaburi yasiyokuwa Waislamu. Ni nini tofauti yake? Labda ni salaba peke yake. Makaburi ya Waislamu yamejengewa, yamewekwa tiles kama yalivyofanywa makaburi yasiyokuwa sisi. Makaburi ya Waislamu yawekwa mashada ya maua kama yalivyofanywa makaburi yasiyokuwa kwetu sisi. Ndio tusema Lang'ata imejaa, tutafute ardhi mpya. Kaburi moja likizikwa kwa namna inavyotakiwa laweza kuzikwa zaidi ya Waislamu 40 hapo. Lakini leo paka kaburi mtu ajinunulia ni permanent, hili ni langu. Ule udongo uliomwekea tani 6 babako au mamako haumtoshi, unamwekea na simiti juu. Haya ndio mapenzi. Lakini yote hizi ni mila, tunaiga mila zisizokuwa za Uislamu. Haji inatufundisha kuwa khalifu al-Yahud. Haji inatufundisha kuwa khalifu an-Nasara. Haji inatufundisha kuwa khalifu mushrikin. Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha haya katika ibada ya haji. Kabla ya Uislamu watu wakifanya haji, lakini katika kutufu walikuwa wakitufu uchi. Mtume alayhi salatu wasalam akasema hapana, watu wavae nguo. Kabla ya Uislamu watu wakitekeleza ibada ya haji, wale mabwenyenye wa Maka, vigogo wa Waarabu, watu wakaenda kusimama Arafa, wao walikuwa wanasema sisi hatuwezi kutoka nje ya mipaka ya Maka, tutasimama Muzdalifa. Rasul alayhi salatu wasallam anawaambia thumma afidhu min haythu afadha an-nas, huko Arafa utakwenda Muhammad. Kabla ya haji ya Uislamu watu wakisimama katika viwanja vya Arafa mpaka baada ya kuzama jua au kabla ya kuzama jua. Kabla ya kuzama jua wanaondoka, wanakwenda Muzdalifa. Ikaja sheria kuwa halifu Muislamu anaposimama viwanja vya Arafa ataondoka katika viwanja vya Arafa baada ghurubi shams. Khilafu. Wamekwenda watu kulala Muzdalifa, wakawa wanatoka Muzdalifa baada ya tulu'i shams, baada ya jua kuchomoza ndio wanatoka Muzdalifa, wanakwenda katika mahema Mina. Uislamu ukasema baada ya salatul fajr na kabla ya jua kuchomoza watu wafunge safari waende Mina. Yote hii ni kumfundisha Muislamu sisi tuna mila zetu, tuna desturi zetu, tuna sheria yetu, tuna mambo yetu Allah ametuwekea. Haifai Muislamu akaona yale aliyewekewa na Allah na mtume wake hayamfai, akaingia katika mambo ambayo kwamba ma anzalallahu biha min sultan. Ikhwani fillah, kwa ufupi haya ndio maqasid al-hajj. Haya ndiyo malengo ya haji. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba na mengine mengi
Atakiwa Muislamu kila inapoingia msimu wa haji ayakumbuke haya ya kwamba alhajju wal umru al-insan, mwaka mzima umekatika katika umri wako. Kam baqiya min umrik Allahu a'lam. Ajua Muislamu ya kwamba haji makusudio yake ni tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukababaika katika hali uliyopitia ya maisha ukateleza ukatoka katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Makusudio ya haji ni al-istislamu li awamirillahi wa rasulih. Makusudio ya haji ni mukhalafatu ahlul kufru wal shirk. Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا ربنا اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ربنا اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آخر السلام.